kununua tiketi online. Unajua maana kutoa fursa kununua online? Ukiwa Kigoma, unajua tarehe 26 ndio kwa Dar es Salaam, una uwezo kununua tiketi ukiwa huko huko kupitia Nilipe app. Nilipe app, ukiingia pale utaona picha Saidi Saidi na Naila wakikuonyesha kwamba tiketi zipo. VIP ni 1050 ambayo utakaa mbele kabisa, lakini regular itakuwa ni shilingi 1025 kwa mtu ambaye anaweza kupata, na tunataka watu 1000 peke yake. Ikifika watu 1000 tunafunga mauzo. Yes. Mwenye swali mwingine? Dalili ambayo tumezungumza hapa. Okay. Bwana, mimi kukupongeza sana kwa kila ambacho umekifanya. Watu wengi sana ambao wanaanzisha vitu vyao kukiendeleza inakuwa ni kigumu sana. Lakini sasa hivi ni show ya pili, lakini tunaona pia hata mwitikio wake ni mkubwa sana. Kwanza bwana, kwenye selection ya wasanii iliyopita ilikuwa ni Ndaro na Leonardo. Ilienda vizuri sana. Uliangalia kipi hasa kati ya Saidi na Naila paka kama watu walete leo? Yes, ni kweli show iliyopita nilifanya na Ndaro pamoja na Leonardo, na tulifanya kitu kinaitwa sold out. Tuliuza tiketi kupitiliza. This time nikaona sasa ni muda tuachane na mambo ya ushindani tu, ni muda watu wapate burudani. Naila Manga, kiuhalisia mimi nikizungumza hapa tutaonekana kama nikielewa, lakini Tanzania inajua kwamba ni binti ambaye kwa sasa kasimama kwenye namba moja katika mabinti ambao wanachekesha Tanzania. Kila mtu ana upepo wake. Kuna upepo unakuja huu sasa hivi ni wa Naila Manga, na upepo unaweza kuja kwa msanii mwingine pia. Kwa hiyo tuliona ni nafasi ya kumpa binti ya nafasi ya kuonyesha kipaji chake, lakini kupata riziki kupitia kipaji chake pia. Saidi Saidi ni hamna mtu ambaye hamjui. Saidi Saidi hivi vitu vyote anavyozungumza hatani ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, uwezo mkubwa kuchekesha, ni kipenzi cha viongozi wa serikali. Ukikaa na watu kama wakina Mheshimiwa Nape Ndaue, watu kama wakuu wa wilaya hawa kina Mwanaifue wa manaibu waziri wa michezo, watakwambia Saidi Saidi ni moja kati ya kipenzi chetu, tunapenda kuangalia namna anavyochekesha. So tukasema lazima tumpe nafasi pia ya kuweza kufanya hayo, lakini kwa kuipa ukubwa show yao tukaongezea Mkenya Profesa Hamo ambaye anatoka Kenya kuja hapa Tanzania. Lakini kwa kuonyesha upendo wa comedian, kama tunapendana tutasupportiana. Ndio maana tuko na Dogo Pepe Asobana, tunaye Dogo Pepe, tunaye Headmaster, tunaye Conqueror, tunaye Njeda, tunaye Tina Rogat, kwa ajili ya kusupportiana. So kwa namna moja au nyingine tunataka kufanya jambo lingine kubwa tarehe 26 pale Mlimani City, na ndio maana tunasisitiza chukua tiketi zako mapema katika maeneo ambayo tumeyataja, au nunua kupitia online Nilipe app. That is kwa faida tu ya watu wengine pia. Kwenye hizo tiketi VIP na nini zikoje hasa? Watu wazifahamu. VIP tunauza shilingi 1050, regular tunauza shilingi 1020, lakini pia tuna makochi kwa ajili ya watu ambao makampuni, mabenki na taasisi mbalimbali. Kochi la watu watano linauzwa mmoja na mke wangu na dereva. Anachukua kochi la watu watatu. Kuna mtu mwingine, sisi ni kampuni, tunakuja kama kampuni, tunawapa kochi la watu watano, wanakaa watu watano, wanakuwa wanaweza kujadiliana, kucheka, huku wanapiga story na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kuna makochi, lakini kuna tiketi VIP na kuna tiketi regular. Last time ulisema Diamond atakuwepo na ulitengeneza kwa kaza, lakini hatukumuona. Lakini japokuwa pia tunaona wasanii wengine kama Rayvan, Ian Dunya alikuwepo na nini. Time hii hapa tutegemee kipi ya Diamond na watu wengine ambao watakuwepo surprise na nini? Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia, kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize anipenda. Harmonize ananipenda mimi. Mnaelewa vizuri? Na hela ananipaga Harmonize. Sio kama unaelewa vizuri. Diamond Platinum ananipenda. Umeona leo mike yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba leo chukua hiyo TV ichezee unavyotaka, wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Sio kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sio kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine, Rayvanny, Sui Mario, Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Mwanaume mzuri, hataki mtoto kumwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda anaogopa mtu anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kuna hiyo kubalance
kubalance gender, lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale, tutawapa nafasi, wana nafasi yao, lakini Damu Platinum ameniahidi atakuja, umeona, lakini kwa sababu Diamond achekeshi ambaye hatokuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer, hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Inaelewa vizuri. So imekaa hivyo. Wao wanakuja kutusupport. Kwa Damu Platinum show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? Sio wanalukuka. Hana kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Malban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu anashangaa. Na unalia kunizidi. Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo ninao kwa namna ambavyo amenifungulia njia alokuja. Hao sio bwana. That is every mini CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na leo muona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea 7 Media, mashine hii hapa. Msemaji. Msemaji wa maana kabisa huyo. Na anaweza kwa usemaji huyo. Katika nchi ya Tanzania nani? Haji Alikamwe, haji huyo Mohamed Ali, si nani, wote watu. Tuwawekee na mtu wetu wa 7 Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale na unguruma. Tulie. Kuna mengi msichokonoe cha moyoni. Yuzi Harmonize alizindua kampuni yake ya Beti Style. Ile sio kampuni, unaweza kukuta ni ambassador tu. Ah, okay sawa. Wewe kama sio kampuni, acha mambo ya Harmonize. Harmonize ni nimesema ni mtu anipenda. Usitaki tu kukomanisha naye. Kwa sababu Harmonize tutamwalika na kama atakuja aje tu, wala hamna shida. Okay sawa. Tumuulize nani Saidi. Kwanza mimi nikupongeza kupata hiyo opportunity. Najua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana kile unachokifanya. Wasiwasi wangu ulikuja kwa nini umekutafutia mwanamke na sio mwanaume mwenzako? Na ulivyo hiyo ndio ndoa jinsia moja. Ehe. Nataka wewe mwanaume mwenzake una akili. Baba wangu cut. Okay sawa. Ulipokeaje baada ya kumaliza kuishi na yeye mwenyewe? Ah, tushindane, yani ni ndoa ya hata kwa hiyo kuna na maana nenda ndoa ilishe. Tuko pale kwa ajili ya kuelezea experience ya ndoa kwenye njia ya utani. Kwa hiyo kwenye ndoa edishe kwenye babanga wanaume tu. Hata kwa analisha nini? So pengine sasa watu watarajie kipi hasa kutoka kwenye hiyo siku? Pengine kuna vitu ambavyo labda ukavizia tu kidogo kidogo kwa mtu ambaye anatamani kuwepo. Hiyo ndio nimemwambia Barema sasa ni surprise ambayo nitafanya katikati ya performance, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba performance inakuwa kali kuliko zile ambazo nimeshafanya mimi. Itakuwa performance ndefu na kali kuliko zingine zote. Sababu mimi ndo main character hiyo show, nitahakikisha naitendea haki hiyo nafasi. Nywele begi ni umetumia kwa sababu hizo. Nywele? Eh. Ana hela nyingi sana. Sasa mimi mchekeshaji mwenye kipato. Nadhani inaeleweka hiyo. Na mwisho. Yeah. Swali na usiana na ndoa. Yeah. Na nitegemea labda kuna listi ya mchungaji yoyote au shehe kwa ajili ya kuweza kufanya tukio hili kuonekana wewe na kuja kukutana. Lakini usije sio ndani yake. Tutakuwa na makungwi. Usifikiri tumemaliza hapa. Leo ni press ya imeandaliwa na Magic Builders International. Lakini tukitoka hapa inayofuata tutakuwa tutapeleka huyu kwa kungwi akafundwe namna kuishi na mume. Ana mdomo sana mwe huyu. Mke wa kungwi. Muendelee kukungwi. Huyu hapa kungwi, makungwi ile hapa. Lakini tutakuwa na wazee wa busara kwa ajili ya kuongea na Saidi Saidi kumuelewesha, kumuelezea vitu ambavyo vinafanyika kwenye ndoa. Lakini Profesa Hamu ni mmoja kati ya watu ambao waumini kabisa wazuri sana wa dini ya Kikristo. Go tutakuwa naye pia ambaye ataweka mkono wake wa baraka katika hilo. Maana tumechanganya vitu. Usio na wasiwasi. Njoo upate burudani na maisha mengine yataendelea. Kwa kusema hayo machache, naomba tuwakaribishe siku tarehe 26 Mlimani City katika ndoa edition ambayo inahusisha Saidi Saidi na Neila wakisindikizwa na wasanii wengine mbalimbali akiwemo Profesa Hamu kutoka Kenya, wasanii wa Bongo Flava, Dayo Umwa kae, Dayo paka utaje wimbo wake naye jamaa. Akijitahidi. Umwa kae, umwa kae. Eh, also bwana. Paka mwezi wa 8 bado una force nini? Muda ushakuishia. Na also bwana. Tunaye Lord Music ambaye tunamjua, lakini tutakuwa na Gatch ambaye ni msanii wa kike ambaye atasupport hiyo. Nasema haya machache, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Mungu awajalie, nasema Mungu ni mwema.